Turu fosa. Who? Turu. Yes, mama. Kwani ni kuiteko mara ngapi ndio uitikie? Mama niliitikia, wewe ndio ukusikia. Enda kuulize mama shiko ni saa ngapi. Mama shiko na simu, uangalie tu kwa simu. Simu imeruka saa inasoma hapo normal. Wewe enda umuulize ni saa ngapi. Mama nikienda kuuliza, akina shiko watajua tu lunch imeiva. Uanze kunifata nyuma. Wakuja wakule pia. Sasa tutachuache ni saa saba na mimi nasikia yako nja. So uende tu muulize. Mama, sisi bora nini? Bora chakula imeiva na tunasikia nja. Tumbo ainanga masaya ya chakula. Si wewe tu nini upakue chakula, sisi tularue. Sema tu maokopako kukucha kukula na wenzako. Wewe si unaendanga huko ukikula. Mama wewe ujui vile nini ya wenzako ni tamu, lakini ikifika kwenyu, utakangi hata kuhita mutu. Na ifo tundo utendelea na uchoyo mpaka useni mwako. Olisikia wapi mama?